Tazamaji, najua kwamba nilikuwa nizungumzie masuala ya masikio leo kwa mara nyingine tena. Lakini sasa kuna utafiti nilikuwa nafanya leo asubuhi kwenye Radio Taifa, na mashabiki wangu wakaniambia kwamba yule mtu ambaye nilimzungumzia pale, ambaye ndiye huyu, wangependa kumuona leo jioni wakati wa darubini. Sasa utafiti ambao nilizungumza leo unamhusu Tabule Rochereau. Bwana huyu ni msanii wa nyimbo za rumba kama Muzina Bitata, Ebi Mwana, Ebi Pepe Santu, Muzina Bitata Nzambio, ya Muzina. Sasa alifariki tarehe kama ya leo mwaka 2013, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini baada ya kufariki ikabainika kwamba alikuwa na watoto 102 ndio aliacha hapa duniani. Wengine Ubelgiji, wengine Afrika, wengine Ufaransa na kadhalika. Ndio hali ya maisha hiyo. Kwa hivyo tunamsherekea Tabule, lakini ni maajabu hayo ya maseleb. Sarafina. Umesikia maseleb vile ndio kama akukudenja? Au alikuwa zaidi. Alikuwa zaidi kabisa. Alafu nimesikia unaweza kama msanii umeimba. Msipio napenda kwanza tungeruhusiwa kufungua darubini tukicheza rumba. Lazima, kwa sababu bango anapenda sana muziki kama hii. Kweli kabisa. Jamaa alitoa muziki mitamu, maze, ibeba na vingine vikali vikali kabisa. Basi tunakomea hapo kwa leo, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini kutoka kwetu hapa tunakutakia Disemba ya kufana, kwa sababu kesho ni tarehe 1 mwezi Disemba, siku ya kimataifa ya ukimwi. Ambayo ni kesho. Inshallah. Bila shaka mtazamaji, nami nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi. Mwenzetu Ishara amekuwa ni Anwangeshi. Kuwa na usiku mwanana na Disemba nzuri.